Asinwe, leo, asinwe kesho, lakini alcohol content katika mwili wake imezidi kiwango na anahitaji kuhudumiwa. Unaweza kuna mtu kimuona wakati mwingine leo unafikiri halewa, lakini hajanywa, ni kutokana na alcohol content katika mwili wake. Kwa hiyo hiyo nayo inahitaji darasa aina, lakini tuanze sisi, kija inaanzia nyumbani. Mara moja kwa wiki napima. Mheshimiwa, sio kwa kipimo hiki, sio kwa jeshi la polisi bali hata taasisi za serikali wanapoona kwamba mtumishi wake ni mlevu, wao wanawaleta wanapima. Sawa, lakini sijawahi kuona mimi tunaiko kupima. Na ndio maana nasema kwamba inawezekana mjatuita sisi kupima kwa sababu na nini hamjapimana. Pimaneni alafu na sisi mtuite. Na kama hivyo vinani vya kutulizia hivyo, kwa sababu ni disposable, iwapo vinanunuliwa, basi niambieni mimi, wakati tukiwa na operation ya kupimana, tutafanya utaratibu ili ofisi ya mkuu wa mkoa fanye utaratibu wa kupata hizo disposable za kupimana. Tunaweza tu tukapimana ili tufahamiane na kutumia namna ya kusaidiana.